Kwa wapenzi wa Bongo Movies, basi hii hapa fursa nyingine ya kuweza kutambua waliokuwa maarufu katika Bongo Movies miaka iliyopita. Kuna jamaa mmoja alikuwa hatari sana na ana kipaji kikubwa sana. Jamaa alikuwa producer, director, story writer na mwigizaji pia. Tangu anze sanaa ya filamu mwaka 1994 mpaka sasa, ana filamu kali kama vile Shamba Kubwa iliyokuwa imetolewa mwaka 1994, Unga Adui ya mwaka 1995, Kifo Haramu ya mwaka 1997, Usia iliyotoka mwaka 2003, Misukosuko ya mwaka 2005, Double J aliyoitoa mwaka 2012, na movie yake nyingine ilikuwa inaitwa The Foundation aliyoifanya mwaka 2017. Kama wewe ni mpenzi wa filamu za Kitanzania, lazima ushajua anazungumzia nani. Hamjambo watoto wazuri? Hatujambo. Marahaba. Mimi naitwa Uncle J Class. Uncle nani? Uncle J Class. Ni mwaka 2005, jamaa mmoja aliyekuwa anaitwa Jimmy Master alijizolea umaarufu mkubwa sana baada ya kutoa movie yake ya 5 iliyokuwa inaitwa Misukosuko, ambapo ndani ya movie hiyo alimshirikisha jamaa aliyekuwa anaitwa Sebastian Mwanangulo, ambaye naye umaarufu wake ulianza kusheheni mwaka huo alipobamba na jina la Inspector Seba. Pia kumbuka jina la J Plus lilizaliwa katika movie hiyo ya Misukosuko. Misukosuko ilisisimua sana Watanzania kiasi ya kwamba kulitokea na mgawanyiko wa mashabiki, kama vile timu ya Yanga na Simba waliweza kugawanyika, wengine wakimshabikia J Plus na wengine wakimshabikia Inspector Seba. Katika Tanzania filamu za kibongo, filamu ya Misukosuko iliweza kufanya vizuri, kwani ilikuwa inafichua ufisadi wenye ulikuwepo na jinsi watu wanavyojizolea utajiri kwa mbinu zisizo za kihalali, na jinsi polisi wa Tanzania walivyoweza kupambana na wahalifu hao. Filamu hiyo ya Misukosuko iliweka rekodi, na hadi sasa jina la J Plus ama Jimmy Master liliweza kujizolea umaarufu sana, na mwigizaji huyo akaweza kutambulika sana. Nachukua fursa hii kukupongeza sana, ambaye ulikuwa inspector na sasa ni SP J Plus, kwa kazi kubwa na ngumu uliyoifanya ya kuhakikisha kuwa jambazi Sugu Seba inapatikana. Hii ni Ngasu Media na niko hapa kuwachambulia filamu za Watanzania. Hadi wakati mwingine, mimi ni JJ Ankosela.